Mtapata uchungu wa kulima. Nyinyi hamjui uchungu wa kulima. Kati ya ng'ombe waliokatwakatwa na wakulima baada ya kutokea purukushani za wakulima na wafugaji. Hapa ni kijiji cha Mtunda. Ng'ombe mwingine katwakatwa hapo. Nasikitisha sana sababu hawa ng'ombe chungi. Inasikitisha sana sababu huyu ng'ombe sidhani kama anaweza kuendelea kuishi. Sasa ikatoka hivyo hivyo, lakini wale walitumia busara, wakamshika wakamwambia hebu kaa chini, wakakaa. Kapiga simu polisi, mwenyekiti akaja, akapiga simu polisi, wakaja wakambeba. Ndio sasa alivyoona sasa ni polisi, jamani samahani, anapiga magoti. Jamaa sasa polisi wakija tena wanajua. Tukamwita bwana ng'ombe wa nani, wa sabuni, wa sabuni wewe kama wa ng'ombe wa sabuni, kabla hujaingia hapo ulikagua? Mimi mgeni sijakagua, sijui kakuweka nani, mkubwa wa kambi? Kama mkubwa wa kambi vizuri. Sasa lazima kuwa wewe mgeni, kabla hujakagua toa ng'ombe wako, anao hapa, sisi tunafanya kazi. Jana hiyo busara imeanza jana kupata saa 10 jioni, watu wengine wameondoka. Kabla ya kuondoka yule tu, yule kijana yule, mimi nikaja pale kambini. Kuna huyu na watu wawili, mnafanya nini hapa? Tunajenga kambi. Mmewekwa na nani? Na wenyeji wa eneo hili. Kweli kweli. Sasa kabla ya kuweka kambi, nikagua yule kijana mwingine alipoongea, tulikagua kama nikagua, mkaelekezana kwa nini pale kama ng'ombe. Sasa basi, kwa kuwa mmewekwa na wenyewe, nyinyi vijana wawili, twendeni pale mkaone tunachokifanya pale, ili mjue kwa eneo lile linafanya kazi.
akaongea Kisukuma akanambia mimi mpumbavu wapi? Mpumbavu mimi, mpumbavu mimi. Mimi naondoka. Nikaondoka tunaendelea na kazi yetu pale. Jioni ndio yule mwenye ng'ombe kubwa kubwa kwa kakimbia huyo aliyokimbia jana. Naona ng'ombe. Lakini wameweka wale na wakubwa. Wenyewe wamesema sasa cha kufanya sisi kijana kimbia. Njoo toa ng'ombe wako. Hapa kwa matuta yetu tumeshachimba. Yule kijana anakwenda tunapiga mswaki. Ng'ombe ndio ameshaongoza anakimbia wapi? Kwenda kunywa maji. Nikamwambia kimbia unakutoa ng'ombe wako. Kule sisi tumechimba kisima kwa kitu karibia. Anakuja na mlizi wake. Ah, nataka akanywe maji mara moja tu. Kwani vipi? Na yeye ashaingia mle eneo la matuta. Ng'ombe wako mle. Bwana, kumbe wanataka tatizo. Akachukua fimbo sasa kumpiga huyo aliyekata sikio huyo. Na kumbe wamekusudia ugomvi. Lakini tukawaacha wawili. Wakashindana vizuri sana vizuri. Sisi tuko watu sita hivi mtu. Wameshikana mimi nikakimbilia kule kwenda kutoa wale kisimani. Watoke watatoka. Wale jamaa ndio wameshikana tu. Baada ya kung'ata sasa ndio sikio. Ndio anakuja kule kuwaita wenzake hao. Ndio atakimbilia huyu yule pale na mwenzake wakaja. Kufika ambaye hey, sasa hapa pazuri kwa sababu na wewe umeshakuja wenzio. Haya achianeni wakaachiane. Hawa kwa anaongea Kisukuma. Yule anasema hapa leo hapatoshi. Huyo aliyefanya vurugu huyo. Hapa leo hapatoshi. Sitahakikisha ng'ombe anakunywa. Wakamfuta wakarudi naye. Walikuwa rudi naye huko sasa. Tumemaliza sisi cha kufanya kupiga simu. Nimempigia nani mtendaji wa Chiruma? Wapi sisi? Hatukuelewa. Eh? Tunafanyaje sasa? Tukampigia mwenyekiti huyo hapo sisi. Akasema mimi namtafuta mtendaji. Kampata mtendaji. Mtendaji akauliza, mnasemaje? Njoo huku, kuna tukio limetokea ili uje utusaidie kuchukua maelezo ya aliyeumia na aliyeumiza. Tunakuja, ndo anakuja. Kufika sasa huyo anakuja. Jina lako nani? Anaongea Kisukuma. Kiswahili hajui. Wanachokifanya wanakamua maziwa. Sisi tuko pale kama tahira. Mtendaji akamwambia, mnajua nyinyi hii mnayoifanya, mimi nikiondoka tutokea hapa tafrani, elekezeni tajiri wetu sisi sabuni. Sabuni yenyewe hatumjui, simu hatuna, na ng'ombe ndo anakaa hapa kwanza si, wa sabuni. Mwenyekiti huyo akampigia Paulo akampigia Paulo. Paulo nikamuuliza, sisi tunajua sabuni wa huku ni wewe. Kambi ya huku unaijua? Kambi hiyo ya huko ya mama mke wa sabuni sio mimi, na mwenyewe hayupo. Aha, sasa bwana huko kuna tatizo limetokea. Wasilianeni na mwenyewe, nao wanamjua. Mwenye hapo pigo. Pigo nani? Anaitwa Pigo, ndo mkubwa hapo. Hivyo wewe. Lakini huku tafrani ndio ishatokea. Sasa viongozi kuja hao jamaa wamekataa kutaja majina yao, namba ya simu, tajiri yao aliko, hawajui sasa si wachungaji. Sasa aliyeumizwa yuko pale. Aliyeumiza kakimbia. Mtendaji wa kijiji ndio anampigia mtendaji kata. Wewe bwana, huku kuna tafrani moja mbili tatu. Lakini hao jamaa kutoa maelezo hawataki. Mtendaji kata anamwambia basi. Chukua maelezo ya aliyeumia, mpeleke hospitali akatibiwe. Waache kama walivyo. Sisi sasa tunaona hao, sisi tutakaa hapa mpaka kieleweke. Mimi na kina mama hapa na wenzangu wengine tutabaki pale. Yule kufika kijijini sikaonekana kaumia. Nani? Wasukuma askar wakaja huko, wamekaa mtunda mbongola pakaja hapa kibao. Wale waliobaki pale sasa, na mwenyekiti yupo anajua hapa serikali inakimbia. Asira na akili zao nao zimechafuka vile vile kama zilivyo. Kwa huu mtindo ni mtundo mzoefu. Yakafanyika alifanyika. Kwa hiyo busara, mheshimiwa, tulianza. Na mimi mwenye ndio nilianza busara. Na si hiyo tu, huyu naitwa hapa kutokuja tena basi. Wewe siku ile pale nilikwambia nini? Pale kisimani pale wewe na mwenzio nikawape ninamua. Tulisema ehe,
No, yani siku nyingi tu si tunapenda. Na mimi sikuambia bana waondoke. Ila njooni tuangalie. Baadaye tushirikiane. Unaona? Yataisha. Wala msio na wasiwasi. Lakini hao ng'ombe inatakiwa wakiingia kwenye shamba, mnawazuia na kama jana, kama hata 10 mmoja wenu. Hiyo kuzuia kwenye jana walivyokuwa na tabia mbaya wale wanye.